nikamwambia nikaeni nikawa niko very serious akaona huyu si wa kumpeleka namna hii kwa hiyo akaniambia okay basi take your number go to the garage and then you tell me how much it will cost kwa mimi nikaamua tu kumwamini and I was like hata akipotea there's no problem I have his number na pia gari yake nilipiga picha kwa his number kwa hiyo nikaenda nikapeleka gari yangu kwa fundi fundi akani fanyia naendo akanirushia pesa ilikuwa 50 kwa hiyo nika fix my boots lakini huyu mwingine yeye amenipa laki na yani ni kama amelipia mpaka madereva wengine walishowahi kunipiga pasi wakachuna gari kwa sababu ameniambia na yani go and fix even other places alikuwa anazunguka gari yangu ananiambia hapa pana tatizo and I was like damn we have good people in these roads in these Tanzania roads eh we have very kind people very good people.